Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi yetu kuna makundi makubwa manne. Kuna kundi la wafanyakazi, kuna wakulima, kuna wafugaji na kuna wavuvi. Kama serikali inatafuta ugomvi kwa makundi haya yote manne, hii serikali inategemea kusurvive kwa mazingira gani? Miaka 3 mfululizo hamjapandisha mishahara watumishi. Miaka 3 mfululizo mmeshindwa kupeleka mbolea kwa wafugaji, kwa wakulima. Miaka 3 mfululizo mmeshindwa kutuletea hata shilingi ya wafugaji. Mheshimiwa Waziri, mnategemea nini? Na kazi ya serikali ni kwenda kuomba ridhaa kwa wananchi, wakipewa wanakusanya kodi kwa niaba ya wananchi, wanapeleka huduma. Ninyi mnakusanya, hamtuletee huduma. Mkataba wetu kwa maana ya wananchi na serikali tunakutana wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninyi mnawezekana mkaona ng'ombe kama chakula, mkaona kama kitoweo mnapoenda kunywa maziwa pale, mkala nini ile, mkala nyama, mkala samaki, mkala kuku, mkala mayai, mkashiba, mkaja hapa mkaendelea. Sisi ni uchumi, sisi ni maisha yetu. Mheshimiwa Waziri, unakubalije kumeza dhambi hii? Unakusanya bilioni 26 kutoka kwetu, halafu unaandika kwenye bajeti yako hujapeleka hata shilingi. Kama binadamu wewe unajisikieje? Huu ni unyang'anyi uliohalalishwa na sheria. Mheshimiwa Waziri, kweli unatuletea budget, ndugu yangu, rafiki yangu, kweli? Halafu umekusanya bilioni 26, umeshindwa hata kutupa shilingi 100. Kweli Mheshimiwa Waziri, tumewakosea nini wafugaji wa nchi? Serikali tumewakosea nini? Wizara zote wamepelekewa kidogo, sisi hata shilingi hamjatuletea. Fadhila mnazotupa ni kutunyang'anya ng'ombe, fadhila mnapotupa ni kutunyang'anya samaki, kutunyang'anya nyavu, kutufilisi. Alafu kweli hata basi mngekuwa mnatunyang'anya, mngeturudishia hata sehemu basi. Kwa nini wizara hii inyimwe fedha kuliko wizara zote katika nchi yetu? Tumewakosea nini? Tuombe radhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka yote ya nchi hii, Wizara ya Mifugo na Uvuvi serikali haijawahi kupeleka ruzuku. Lakini kilimo ina ruzuku, sisi hatuna. Sisi tunataka mtutengenezee mazingira tu tulime, tuvuge. Lakini kweli mnakusanya hela, mnatunyang'anya hela kwa nguvu. Alafu hamturudishie hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya mifugo ya mwaka 2006 na Mheshimiwa Waziri unajua, ambayo imefanywa marekebisho ya 3 kutoka ile 83 na 97, imeeleza changamoto 4 za wafugaji. Moja, ilizungumza habari ya ukosefu wa mikopo na mitaji, ikazungumza habari ya magonjwa, ikazungumza habari ya ardhi, malisho, maji na maeneo mengine ya wafugaji. Miaka 13 baadaye serikali hii imeshindwa kutatua hata tatizo moja ambalo sera hii imeainisha kwa sababu ya serikali. Miaka 13, mnahitaji miaka mingapi kutusaidia malisho? Mnahitaji miaka mingapi kutusaidia majosho? Waziri unasema umepeleka 0 kwenye mifugo kwetu sisi. Tunataka mtuwezeshe tu. Hii sera mmetunga wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine inasema kabisa kwamba matatizo haya yametokea kwa sababu maeneo ya wafugaji yamevamiwa na wakulima na maeneo mengine yamevamiwa na uwekezaji wa national parks. Lakini ranchi za taifa mmewapa watu, hamtaki kuwarejesha wala hataki kuendeleza. Lakini inaonekana katika nchi yetu kwa mujibu wa sheria wa takwimu zenu 60 hectares million ni kwa sababu maeneo yanafaa kwa ajili ya nyanda za malisho ya mifugo. Mpaka leo kwenye ramani ya nchi, miaka 50 ya uhuru, hakuna mahali hata moja kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2010 iliyotangaza rasmi maeneo ya nyanda za malisho za wafugaji. Lakini mnayo sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapata hasara katika sekta ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ni nchi ya 3 dunia Afrika kwa upatikanaji wa ng'ombe. Lakini Mheshimiwa Waziri unajua tunapoteza zaidi ya bilioni 120 kwa sababu ya uingizaji wa maziwa nchini. Tunapoteza zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa sababu ya uingizaji wa nyama nchini. Tunapoteza zaidi ya bilioni 57 kwa sababu ya upelekaji wa ngozi nchi.
Hivi ni aibu gani taifa linaloongoza kwa mifugo tunaongoza kuingiza nyama, tunaongoza kuingiza maziwa, na hii mifugo yote tunapeleka sisi Kenya, wanaprocess wanatuletea sisi. Kwa nini? Hivi nyinyi mjisikia aibu tunapoteza rasilimali za taifa kwa mazingira ambayo serikali inapaswa tu kuweka viwanda ili tuuze ndani humu? Mmeshindwa kujenga viwanda, hakuna muunganiko kati ya viwanda na mifugo. Tukipeleka nje mnatuchaji, mnasema tusitoroshe. Tutarorosha tu. Tutatorosha tu. Na naamini mpaka ninyi mtengeneze barabara ya kuzunguka mipaka hii ili mzuie ng'ombe. Tumeshauza nyingi sana. Tengenezeni mazingira rafiki ndani ya nchi ili wafugaji wapate masoko, wauze nchini. Msitembelee migongo yenu kwa sababu nyinyi mmeshindwa kutimiza majukumu yenu. Jengeni mazingira rafiki. Tunaomba mtuambie hizo tozo mtaziondoa wakati gani? Ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ushauri kwa serikali. Moja, wafugaji watengewe maeneo yao na yalindwe kisheria. Ranchi za taifa ambazo wawekezaji wameshindwa kuendeleza, tupeni tuendeleze sisi, hata tukilipia kwa kodi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuondoleeni tu kodi kwenye madawa ya uwekezaji wa mifugo na chanjo za mifugo. Sisi tutanunua, lakini muondoe kodi ili na sisi tuweze kuegesha wenyewe. La pili, la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mapori ya akiba yatolewe, yarejeshe kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha.